You're watching News 54. Heshima. Yes. Na tunajua hata yeye mwenyewe anakula pesa ya wasungu ATN mwanademokrasia na tujui hiyo demokrasia iko wapi. Ndio. Kabisa. Umnajifanya kujipaka damu. Eti wazungu wakupee pesa tunapigania eti wewe ni revolutionary. Atujui kama Bobby Wine wa Uganda anapigania revolutionary na kutoa mabana na machuma ya Museveni kwa barabara. Kabisa. Mimi naambia Boniface Mwangi my friend. Unakulanga mpesa ya wazungu na tumenyamaza. Kwa sababu wengine wanasema timboka ni mboka lakini yako sio mboka. Si ni ukweli? Kabisa. Sisi tunasema Atwoli ni mwanageto. Na Atwoli ni mwanageto mwenzetu. Yes. Tumetoka nje na hii ni warning. Mnazoea kukuja usiku. Tunajua mnashirikiana na ule muhindi ambaye ameweka hii signboard ya dik dik. Eh. Hey. Tunaambia huyu muhindi wewe ita hao wakora wakuje hapa. Lakini next time kama hii kitu itatolewa hata hii sanamu yako ya dikdi tuwekuja kuchoma kwa mlango yako huko chini. Kabisa. Tukoradi. Tukoradi. Ya mwisho nasema hivi. Yes. Mwingine anaitwa ule mkora mwingine. Robert Alai. Anaitwa Robert Alai. Yes. Alai hautachukua kiti ya Nyando. Through kukukuja na kublog uongo. Jina ya Atwoli. In fact saa hii tunataka hii barabara ya Njogo Road. Iweke yes. Atwoli Road. Ni kweli mwenye kweli. Tunataka Thika Super Highway. Iweke Raila Odinga Super Highway. Ni kweli kweli. Tunataka Mombasa Road. Iweke Uhuru Kenyatta Super Highway nini? Iweke Uhuru Kenyatta hiyo Mombasa Road. Ni kweli mwenye kweli. Na sisi tunasema kuna haja upee mtu heshima kama amekufa. Atwoli anafaa pewe heshima kama kwa hai. Na sisi tunasema hivi. Sisi kama vijana wa ghetto tuna support Atwoli na tumeweka hii na pesa yetu. Sisi sina tumechanga hii. Yeah. Sisi tumechanga hii 50-50. Yeah. Sasa kuja uchukue kitu ambayo wana ghetto ndio wamechanga pesa. Utaona. Tutawatafuta mali mpaka mali muko. Hey. Na tunaambia Boniface Mwangi, my friend, sisi hatujakuja kukusaliti kwa wasungu. Tunajua unakula pesa ya ukora na tumekuheshimu. Hey. Tafadhali heshimu Atwoli. Si namna hiyo? Yeah. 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 Yeah.